Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare na wenzako. Katika video yetu leo ningependa kuwajuza ama kufunza jinsi ya kutengeneza cookies simple kabisa bila kutumia oven ama moto wowote. Na mahitaji yake pia ni machache. Mahitaji yetu ya leo tutahitaji, hapa niko na cookies hizi za Marie, ama unaweza kutumia cookies zozote ambazo unazopenda. Niko na hapa chocolate, white chocolate nitatumia gramu 200. Niko hapa na maziwa ya mgando, yani condensed milk, na mwisho kabisa utahitaji chicha za nazi. Makinika nami hadi tamati. Moja kwa moja tukianza na utengenezaji wetu wa kutengeneza hizi biskuti za nazi. Utachukua biskuti zako za Marie, ama unaweza kutumia biskuti zozote ambazo utakazopendelea, na utaweka katika blender na utazisaga mpaka zisagike vizuri. Kisha utachukua bakuli lako na utaweka katika bakuli pamoja na chicha za nazi takribani kikombe nusu, ambao ni sawa na gramu 100 na 200, na utaweka na maziwa mazito ambao ni condensed milk kikombe kimoja, ambao ni sawa na gramu 305, na utachanganya kila kitu vizuri. Nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu kwa spatula, lakini nimeonelea ni vizuri na ni rahisi sana kutumia mkono. Nitatumia gloves, ama pia unaweza kutumia mikono, lakini hakikisha umeosha mikono yako vizuri, na utachanganya mpaka upate donge. Ukishapata donge lako kama hili, kisha utagawa mara 3, alafu utachukua donge moja baada ya lingine na utasukuma kwa urefu kama unavyoona katika video. Hakikisha unaposukuma usisukume nyembamba sana, inatakikana iwe nene. Kisha utapamba ama utazikot kwa kutumia chicha za nazi kama hivyo. Kwa kutumia kijiti kama hiki ama mwiko, utashepu kwa kuweka nafasi katikati kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Alafu utachukua chocolate zako. Nimetumia chocolate nyeupe, ama pia unaweza kutumia zile chocolate nyingine za brown. Utazikata kwa vipande vidogo vidogo, kisha nitayayusha katika maji, ama pia unaweza kuyayusha katika oven. Na chocolate yetu iko tayari kupamba cookies zetu. Kwa kutumia kijiko, ama pia unaweza kutumia piping bag, utaweka chocolate yako katikati ya biskuti kwa ile nafasi tuliyoacha. Alafu utawacha chocolate ikauke mpaka iwe ngumu. Ikiwa utataka chocolate yako ikauke kwa haraka, utaweka katika friji kwa dakika 10, ama pia unaweza ziache zikakauka kwa hewa kwa dakika 30 mpaka jisaji moja. Itategemea ikiwa pahali pako kuna joto ama pako baridi. Baada ya dakika 10 biskuti zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, na nitazikata kwa vipande vya kiasi. Na biskuti ama cookies zetu za nazi ziko tayari kama unavyoona katika video. Jamani, ziko na mvuto mzuri na hazichukui muda kutengeneza hizi cookie, na ni tamu sana ajabu. I hope mumeenjoy hii video, na ikiwa umeenjoy hii video, please usisahau kugonga like, kushare na wenzako ili upate kufaidika na hii recipe. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.